For succession politics 2032, Gachagua must go. You know what I'm saying? Hatuna ubaya na Gachagua. But succession politics to make change. The way Uhuru wanted, you see when Mkalenjin na Kikuyu, Ruto the same. Ataki spare Mkikuyu power. So what is he going to do? Crush Gachagua now. You know, tumekuwa tukijidanganya hapa miaka nenda miaka rudi. Shida ya Kenya hii leo hii ni kabila ngapi? Na tumepata mwokozi wa kutoa hiyo. His Excellency William Samoe Ruto. We are heading to an election of 2027. So kukaa na Gachagua to cross naye 2027, our running mate wa William Ruto 2027, equation ya succession itakuwa vigumu. Kama Gachagua saa hii ame amass wealth ya 5.8 million billion in 2 years, how about 10 years? These are the mistakes. Let me tell you, William Ruto today. Yes, thank you, member. You know, lazima tuelezane ukweli. Shida ya Gachagua imetokezea wapi? Shida ya Gachagua, wacha niwaambie leo members. He is very aggressive. He knows what he wants. William Ruto amemwangalia, you must have the weakest deputy president for you to succeed. But having somebody like Gachagua and Ruto as your deputy, that's why Uhuru Kenyatta alipitia shida kubwa sana. But because Uhuru Kenyatta alikuwa anaogopa re-election, I can maintain William Ruto. But William Ruto doesn't fear 2027. He is a chess master. He knows what to do. Anajua nikipata Raila Odinga here, nipate Musalia Mudavadi here, nipate Wetangula here, then Gachagua akienda tu hivi, mimi kama William Ruto niseme, and I have nominated Stephen Kalonzo Musyoka to replace Gachagua, Mount Kenya shida. Hivyo ndio Ruto anafikiria, lakini ni sawa. The point is Gachagua must go. Yes. Na sio Gachagua peke yake anaenda. What we know, this government is not doing what it promised us. Na hatuhitaji sisi kama wananchi. So kuing'oa, tutaanza na Gachagua ndio Mount Kenya ikue ione kama iko silent. Tutaleta mswada mwingine ya kung'oa Ruto. Hiyo mswada Mount Kenya sasa ndio utarudi kutufanya nini? Mimi nasema tutaleta mswada mwingine ya kung'oa nani? Ruto. Na sasa hapo ndio Mount Kenya utarudi vizuri. Na hapo ndio Ruto atajua alijikanga mwenyewe kwa mafuta yake. Hii serikali kwanza yenyewe wali promise ni mingi sana. Hawata waifanya kitu hata moja. Instead, wanatupeleka, yani, I don't know what I can say, lakini Mungu ni mwema. Wenyewe umeanza hivo, na tutamaliza hivo, hata hii miaka tano, sioni kisha. Hata walio wana celebrate, sijuu, oh, nini sioni, nini Mluya, by the way. Mimi ndio ya nasio kwa sababu hapo. Lakini yeye ambaye celebrate hapa hivi, this year itawezekana. Wacha hii serikali iende. Mungu atusaidie kupata serikali ya itatusaidia sisi kama Kenya. Otherwise we are finished. Ndio tuko sasa. Katumawasikia. Na pia sisi tuko na kitu ya kuongea. Kama Waluya sasa, waje niongee kama Mluya. Mimi naongea kama Mluya. Unajua Ruto ile siasa anafanya ya kuchichanganya, ya kukuambia ati anakosana na Mount Kenya, anafikiria akishika Wetangula ashike Mudavadi
Sasa yeye kuingia 2027 ni kitu rahisi. My friend, waje tukwambie kitu. Ikiwa hii serikali ya hii ya nini ya uongozi wa nani tuseme Raila wakati amesimama juzi. Waluya wao wanampigia kura ama wampigi? Waluya nafikiri siku zote wanapigia Raila kura. Sasa waje nikwambie my friend. Ukifuata mambo yenye Raila vile anakupeleka uzao ama udharau hii jamii ya Mount Kenya. My friend hakuna mahali unaenda. Hiyo mimi nitakwambia for free. Na hizi siku zote kwanza kwa mfano tuseme. Jamii ya kiwa, Waluya huwa haipiki Mount Kenya kura, si ni kweli? Jamii ya Waluya huwa haipiki Mount Kenya kura. Lakini siku zote Mount Kenya mahali wao wanasema huku ndo wanaenda. Nafikiri mambo wewe inakuwa hivyo. Baadaye tutasikia mzee akiamuka akituambia ameibiwa. Nafikiri huwa tunasikia hivyo. Sasa hii mambo ya kusema ati kwa sababu venye amepanga hesabu yake anasema jua amegongana na Mount Kenya, sasa anafikiria jua amegongana na Mount Kenya ako na Waluya. My friend, Waluya wale wanapiga kura vitu zingine tu. Mluya ni ule kama mimi ni mfuasi wa Azimio. Lakini kama sahi siwezi mfuata kwa sababu yeye ameenda pande hiyo, mimi ndapiga kura kwingine. So Waluya sisi tunakuanga na uamuzi wetu tofauti. Mtu azikuja akatulangaje kama wewe, kwa mfano kama wewe. Sisi tunapiganga hivi kura. Waluya kama sisi tuko tribe ya watu kama zaidi ya watu 18. Hatuko Waluya moja, na Mluya moja akiongea hapa utakuta mimi simsikii. Ni kweli? Ataongea hapa mimi sitamsikia. Lakini hii tribe zingine wao wanaelewana. Sasa Mluya utapata Waluya wale wanakuanga wengi at least kidogo ni Wabukusu na Maragoli. Na wale watu ukiniambia Mbukusu saizi Wabukusu saizi mimi nitakwambia kweli. Wabukusu saizi yule mtu anaangalia ni natembea my friend. Hiyo kitu nitakwambia for free. Lakini natembea ni Mluya, si ni Mbukusu. Ni Mbukusu. Sasa Waluya ama sasa wachangu wako kwa. Sasa ndio mimi nakwambia. Point yangu ni hii. Sikiliza. Wewe pia utakuja uongee. Ndio. Ndio wale mimi. Okay, sawa. Mimi maoni yangu ni hii. Kila mtu ako na maoni yake. My friend, kutenga jamii ya Mlima Kenya ati kwa sababu umeona sasa umefika uko state house. Hiyo ni ndoto my friend. Hakuna mahali utaenda. Lazima urudi chini, ukubaliane na kazi yako, mkae chini muongee. Kama ni 2027 ukuje na vingine utudanganye vile uliambia watu, mara sio bottom up, mara sio nini, mpaka ukachukua kiti. Sasa hii tena urudi, utarudi na nini na ujanja gani 2027? Na sasa hizi tushajua wewe kitu ya kwanza, wewe ni muongo. Na umedanganya watu. Umedanganya watu. Nani ajua umetudanganya? Kama unajui shauria? Shauri yako. Lakini ile kitu mimi najua, uniambie my friend, na kama uko na maono yako, ukuje usimame hapa uniambie Ruto amepanga mipango yake, mikakati yake out of 200 and something. Uniambie moja ile amefanya. Ile kitu yeye anafanya, anaenda anafanya hii kitu inaitwa governor akiwa na kamradi yake kadogo, utamuona akienda kusindua. Hizo ndio vitu zenyewe anafanya. Lakini tunataka kuja tuambie yake ndio hii. Yeye amefanya atuhakikishie. Hiyo ndio tunataka kuona.